Ni marche pacifique ambayo inapitikana hapa sehemu za Rubaya. Population ya Rubaya inatorea shukurani kwake President de la République Félix Antoine Tshisekedi Chilombo, pia na waziri ambaye anahusika na madini, wala na waziri naye ambaye anahusika na sheria za kindani, kukuwa wamekamata hatua ya kumfunga bwana Mwangachuchu Edward Hizi, kukuwa yeye ni mnyanyasaji ambaye alinyanyasa population ya huku sehemu za Masisi, mashamba hata na kuchimba migodi zao. Kwa leo wanatoa shukurani kwake President de la République, ila shukurani kwake ministre wa madini, ila na kwake ministre wa sheria, yani ministre wa justice, kukuwa kabisa wakazilia huyo mtu. Population inawashukuru sana, ndio maana wanaonesha marche pacifique yao wakitoa shukurani hiyo. Watoshe na rara saremo.